nataka kumshukuru baba. Wakati wa kampeni mlisikia baba akinitukana? Wakati wa kampeni mlisikia baba akisema kitu yoyote kwa Wajackoyah? I am here because of Raila. I live today because of Raila. If Raila was not there, I will not have the opportunity to be alive today. Raila and James Orengo saved my life. Kama mjui mtajua leo. Baba saved me. Niongee kidogo ama? Baba saved me wakati nilikuwa na wawa na ile serikali ya wakatili. Ni baba aliyefanya kazi kubwa sana na niseme nisiseme. Baba na ubalozi wa Amerikani. Wewe mtu anaitwa Smith Hempstone. They are the ones who rescued me from this country. Wakanipeleka ngambo wakati ya mauaji ya daktari huko. Na mimi naona saa imeyoma. Madam Mata Karua, tunakupenda sana. Wale wote ambao walikuwa hapa nawapenda, lakini tutasema jambo moja tu. Kuleni GMO, kuleni GMO. Wanaume wame matiti, mnasikia? Wangapi watachukua GMO? Kuleni GMO. Kina mama wame ndevu. Serikali ya kikatili hatutaki.